Anyone out there who has ever, you know, experienced the roughness? DM. What exactly she means by roughness? Thank you. Kwani unafikiria mbali hivyo? Sasa nimefikiri, si umesema you are usually rough. Mimi nasema anyone who has ever experienced the roughness. Which roughness are you thinking? Which roughness are you thinking? As in I'm aggressive in life. That is, if that's being aggressive, we will get. If that's the, if that's the answer we'll get from the people. It's okay. Yeah. But then again. Are you worrying? Or do you have worries? Run. Rough, aggressive. Yeah. Ni vitu mbili. Are there worries? So why are you worried? what are you not telling us? What might we not know that you might want us to know? Mini, then that people do not kulia. Know. Hmm? Ah, where are you are Lia? Lia. Jesus is Lia. Did people die? Jesus wept. John 3:16. John 3:16. John 3:16. Ni Jesus wept. For God so loved the world. Mjona ana struggle kuisema. Seriously, like umesema hivyo on national. Okay, this is national TV, but then international, man. Jesus wept ni verse gang. Jesus wept. Kuna John 3:16. C 3:16. John wept. No, Jesus wept. Matiko tu na Bible iko. Siko kwa Biblia. To Google. Ati John wept. No, Jesus wept. John hakuwa ilia kwa wilderness. Speaking of John, I was seeing somewhere ati some of us ati sisi ni kama John the Baptist. What? Yeah. Whoa. If this is the roughness, John I think the Baptist. Because you need to prepare a way. John the Baptist. How many John of your exes are now married or in a serious relationship? Tunaweza ruka hiyo swali. We are here to talk about more. Ah no, we are not rukaing. How many of my exes? Ngoja, so on this panel, rephrase that question. How many of your exes have are now in a serious relationship or have been married? I was even dating someone in serious relationships. So you are one of the serious ones. I am one of the serious ones. So you are helping your girl cheat on her man? No, you don't call it cheating. Entanglement. Involvement. Involvement. We were involved. Securing a tender. Before we go far, we introduce ourselves. Tuanze na DJ mkubwa hapa, anasikia ende mbwena ya mabibi zao. Oh yes, from this side. Ni bwana ya mabibi zenu. Kijana mpole. Kijana mtulivu. DJ Riz. Nikupata hospitali. I will replay this clip. Yeah. Nitataka uikumbuke. Akiwa amenyamaza. Akiwa anaongezewa supu. Akiwa hali mahututi. Ukuamke usiku wa leo. Ah, oh, I'm your girl Stella K, you can come. Who's girl? Who's girl? Who's girl? Who's girl? Nini ni mbaya lakini na wake. You can't just. Wewe mnataka mimi nitoa ngapi unanitaka? Ulisikia wapi? Nani hao? Nani ya wapi? Si watu wa. Pardon. A lot of people are asking. Kuna mtu anaitwa watu. Ati watu wananitaka hapa nje. Tuko nje and no mimi sijaona mtu anakutaka tuko nje, situko nje. Yeah. Who is what? Unajuaje natakwa? Na nani? Na nani? Sina watu. Wako wapi? Hebu sema jina zako vizuri. They've been my DMs asking me, which you know. DM? Continue their DMs. Your DMs are dry. Yani uno. At least not drier than your wallet. Woo. Ah. Woo. My coffee. Can't believe this. You know you can never see the nini of my wallet. Mimi ask people who have seen. Una wallet tuanzia hapo. I empty your pocket. No, empty your pocket. Tuko kwa nini set? Nini yangu iko huko? Wallet yangu iko. Excuse me. Una wallet kwa trench coat. Na wallet ina. Oh my god. Hapa ni scientifically speaking. No, wallet yangu inakuanga imenona. Unajua sana nikikaa ningekuwa imbalanced hivi. Inakuanga na dough mingi. So ningekuwa nimekaa hivi. So sitaki. Sikuwa nataka kwa hivi. Ah. Thank you so much for giving me this opportunity. First and foremost, I would like to thank you. Naitwa Ron. Unaweza nitafuta. Hata usinitafute. Ni sawa. My name is Ron Muruka. Kwa wale ambao wanijui. Kijana mlimbwende, very humble boy. Very humble. Ghafla binvu. Ghafla binvu nini? Sasa mimi ni kijana, I am very humble by the way, down to earth. Eh? Down to earth. Humble. Uh-huh. Ya kijana mzuri tu, you know. Kwenda. Kumbali, enda.
Nimekupima. Unajua juzi juzi uko na mdomo. Reply. Ambia watu jina lako. Wewe unacheka sana. Honorable Fetu. So speak town. You can DM me. Girl. So speak. Sikia mtu mtu unaitwa Sauce Peter mpaka wale. Si hata ungeenda uchange jina. Unaitwa aje Sauce Peter? Imagine. Sauce Peter. Imagine. Si hata wangacha hiyo sauce wakute tu Peter ile ya Biblia. Lakini si yani sauce. Hmm? Yeah. Yaani ile umaskini imegoteana hapa. Eh. If you only knew. Umaskini, umaskini. Sasa tuende kuachwa. Every man has 4 girls in her life. Ooh. Every man has 4 girls in her life. In his life, sorry. Oh, hey, your English teacher. Kama ulifunza Stella Kisungu. Hey, every man has 4 girls in his life. Mm. The girlfriend? Mhm. The best friend? Mhm. Utaniona lini? Mhm. Na the psycho ex who doesn't want to be left. Mhm. Sana sana hapo kwa psycho ex. Psycho X, mimi sijai kuwa na Psycho X. Mimi before girls ni nani ya? Sasa hao, amesema manzi yako. Kauko na, kauko na dem. Wajua, si unakonga na dem bro? Huh? It depends on who's asking. Ah, sasa si ni mimi bro, ni nini? Wewe, tuongea si baadaye. Zi, uko na dem ama unu. Yeah? Tunaweza kuuzia Sera hapa. Watu. Dem? You what? Have a... I rest my case. Wow, na kuna mtu mwanya amejiambia aki Sauce Peter, the love of my life. Mimi nilikuambia mtu kitwa Sauce. Mimi. Alafu tena Peter. Boja, si anajijua. No, si ati anajijua. Baby, ulisema you know yourself. Yeah, baby, anajijua. You know, if you're watching, babe, hi. Anajijua, yeah. She likes her privacy. Yeah. Yes. Apendi mambo ya dunia. Apendi mambo ya dunia, no, social media, sivyo nini. Unajua scandals zitaanza kunifuata. Hmm. Ai. Hapa kisiwa na scandals. Utasikia tu. But and again, it's good to be proud of your girl. Na just see madam tuna meaning relationship kani boy amesema. Just see we can be dating ourselves. Kani boy amesema. I've been in a relationship on my own for 2 years. Ah. Ah. Can't believe boy, that. Yeah. Need tissue. Take heart. Roho yangu ije idunda hivi. Siku roho yangu ilidunda hivi. Etrisi maro sunda Christmas nyakola mnakumbuka. It was painful. I don't want to remember. You guys should appreciate your relationships. They mnatumiza hapa nje. Nani? Nani? Post your girl. My name is Watu wanakutaka. Like is my girlfriend and we are happily entangled. Entangled. Si unaacha mtu huko ajui. Sasa si anajua. Ajui kama yeye. Lazima ninamwambia. Lazima utangaze. No, let me tell you. Unaona the reason as to why marriages za wazazi wetu zina last, yani ziko ziko na longevity. Hawakuwa na simu. Kitambo hawakuwa na simu. Hawakuwa na simu. Hawakuwa na social media. Hakukuwa ati sijui akikosana. Unaona huko sijui oh man kiangoa. Sijui hii dunia unaweza jidate. Mapoem. Sijui oh poem mingi zimeandikwa huko I cannot believe sijui who sijui nani. Huko hata. We give you everything you want. Which? Which? I give you everything you want. Which is everything? My love. Pair of socks. Panda hapo kwa socks. But let me ask you. Nyinyi kwa birthday ya mwanaume, you can't bring anything other than box, boxers, socks, yeah, socks. Ama vest. Kwanza vest. Vest. Kwanza vest. Vest, man. Socks ni hamsini. My girlfriend, if you are there, PS5. My girlfriend. PS5. My but girlfriend. I don't have money. Your money is our money. And yours is yours. Uwezi hata save. Shiden, unajua, have. Mtu kama mimi birthday yangu inakuanga kwenda huko chini. By the way, birthday yangu, my birthday is coming up. Same. Hapa mbeleni tu. Next month. Tare 20 hii month. Kwa nini? So if you want to surprise me, M-Pesa nini, tutaweka number hapa chini. Yeah, Yaron. Huh? Yaron. M-Pesa number. So you can surprise me. Yes, I was saying. Unajua birthday. Akonja. Told ya. We cool people don't go begging for money. You just wait. Usikie kwanza. Mimi nauliza, mtu unajua birthday yangu ni September huko chini ama birthday kama ya Sauce Peter alizaliwa December 31st. Sijui hata timing walifanya. 31st wapi? Saa 6. Yaani kama
Unajua umeingilia boys plani hapo, unamjua? Nani? Matiji hapo kiplani January huko yani. Yaani siku ya kiangazi. Nika huko shule unazaliwa wapi? Ni mwaka ni. Weke hapa ama hapa ama nikuja ama niache, unajua? As you were saying, you cannot arrange yourself. Ujipange. You can't arrange yourself. Abandon sports cha mchezo. I have abandoned sports. Yeah. You can't arrange yourself. Yeah. You save. Hmm? You say my boyfriends, my mans. Please don't tell my mans. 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 Kiambiwa hivyo. My mans. No, they are mans. That's mans. That, mans. Ninye, you can't qualify to be dads. Yeah. You can't qualify to be. Dads is a whole different category. Who qualifies? Qualification. Tambiosis. Oh hapa. Lazima, one pack. Lazima ucheze hapa. Alafu unafanya fanya miguu hivi alafu unacheka. Wewe ni size yangu. Sivyo, sivyo. Unakunywa nini? Unakunywa nini? Madam, unajua hii nyumba iko na logic. Nilishachukua room. Nazeto kunywa huko juu. Niite na kanyama. Na alafu utakuwa nyama ya when final. When is the last time you asked your girlfriends for their account number ya rent? Ya rent? Kwani sasa mimi nalipa yangu. Mimi nalipa, ngoja, mzazi ananilipia. Sasa mbona? Kwani yeye ni orphan? Yeye ni orphan. Kila mtu ajitegemee. No, oh you should understand. No, you should understand. If at all sisi wote bado tuko anda utegemezi wa wazazi. Yeah. Sasa how can I also pay your rent at the same time? Siwishi hostel kama maisha ya rent imekuwa ngumu. Mm? Ama kama you are older than me, tafuta kazi. Alafu unipe mimi. Alafu unipe mimi hiyo rent. Yes. Hizi maneno za double standards and then you don't double reciprocate. Double standards then, but you should provide for your girl. Kwani you don't girl. Wow. Karibu ni ume ulimi. Wao ni kiama vundu. Hizi ni girl. Alizaliwa kiama vundu. Town amekuja juu ya kazi. At least I know reels is better than you two. You too. Yani ile ya T-O-O. Yeah. Oh, it's okay. Okay. It's fine. As I was saying, yeah. Uh-huh. Provide for. Four. Tumewana? One. Are we married? Are we married? Have you married? Have you asked me to marry you? I refuse. No, see, you wait. You answer the question so you first. Want to accept? Is that what you are saying? Open heart. Me and you in the same house. I'm Jawai on the headlines. Actually, it was the last 24 hours. It's like Chris Hemsworth and Kim Kardashian. It was long. Mutasikia tu kwa news za jioni. Kijana mmoja. Kijana mmoja umri wa makamu kapatikana. Amekeketwa.